Shika glasi yako basi. Hata sihitaji hiyo glasi, naweza kunywa na nini? Prezo. Eh? Cheki vile Valentine inaweza na Kate. Eh, kwani kunaendaje tena? Miss Joy. Sasa plans za Valentine ni aje? Kate anataka panty ya red na dress ya red. Utani support kupata hii stuff. Hiyo siwezi. Wala yeye ni harufu mbaya sana. Mimi nimefanya makosa gani? Sisi miaka zote ilikuwa tukisaidiana sote. Hii sector Valentine. Acha story mingi hapa bana. Asla Willy. Sasa. Kwa sana. Nasikia unasema ukipiga msi support haizo chana demu yake wakati wa Valentine. Eh. Sasa umesaidia kama nani? Uhuru Kenyatta. Na we this time, uko na fome Valentine? Sisi tulijipanga mapema. Wewe, enda panga na wenzako. Mupangane na mna hiyo, alafu tuone. Imagine kiongoza meniruka. Ikabidi mkufate yeye ndo nisichome date. Si vizuri. Thank you. Ndiyo, si vizuri. Siwe sasa kama rafiki yangu, usiniokole. Wanaume ni kujengana. Takutafutia shilingi milioni moja saa hizi. Manze Willy. Thank you. Wacha niende date saa hii. Na duni ni hapa? Sasa baby. Baby ni nani? I'm sorry. Wacha na maji. Shika glasi yako basi. Hata sihitaji hiyo glasi, naweza kunywa na nini? Baby niko na doo. Yes. That's my boss. Relax. Hakuna kenye unaniambia. Are you serious? Like serious? You're like really serious? I'm close. We talk as couples. Siski kukai safari nation. Why is it that why? Eh, sasa si basi uende basi, unakuja tu solve nini? Babe, unaribu date. Hata sasa utapata mdomo. Ah, sijali conclusion yenye hata na conclude. Fine. Conclude yenye wanataka. It does not matter. Jesus. Hey! Mama, nakufa leo. Pole, nipe chance ya mwisho. Sasa hii doo iko, relax. It's hard. But pole, najua it's hard. But what do you think I feel? And I'm not okay. It's fine, it's fine. Ulikuwa unataka nini? Mimi nilikuwa nataka. Hey babe, najua unataka panty ya red na dress ya red. Usijali, utapata. Akiwe ni mjiga.